Mwende yetu ni mazuri, tunaendelea vizuri na mazoezi, morale yetu iko vizuri kuelekea mchezo huu, tunaamini mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa maandalizi tunayofanya, tunaamini tutaenda kupata pointi tatu muhimu. Kwa sababu tunataka tuweze kurudi pale juu, tuweze kushika usukani katika ligi, lakini tunaamini mchezo utakuwa mgumu, lakini tuna imani tutaenda kufanya vizuri. Azam ni timu nzuri, lakini naamini tutafanya vizuri. Siwezi kusema kama pressure, lakini tuko katika jitihada za kuweza kurudi pale juu kileleni. Kwa hiyo ligi ni ngumu kama inavyoonekana, timu zote ziko vizuri, lakini tunaamini tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, tutafanya vizuri tu. Zile mechi za kimataifa tunacheza na timu ambazo sio za ndani, ni za nje, na ni timu nzuri. Kila timu iliyofika katika hatua hii ni timu nzuri. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kupata ushindani kama michezo mingine tuliotoka ya kimataifa. Kwa hiyo kikubwa tunajipanga ili tuweze kufikia malengo pia katika msimu huu kwa klabu tuliojiwekea. Tuna imani kwa sababu tuna timu nzuri, tuna walimu wazuri, wachezaji wazuri, tunajipanga sisi kama timu kiujumla katika mazoezi yetu kuweza kucheza mashindano. Kwa hiyo kikubwa sisi tunajiangalia sana upande wetu, maandalizi yetu. Tunaamini katika maandalizi na tunaamini tutafanya vizuri kupitia maandalizi yetu. Tunaamini ni jitihada tu zetu sio wachezaji, kufuata maelekezo ya walimu wetu yataweza kutufikisha katika malengo. Kwa hiyo kikubwa sisi tunaendelea kupambana kwa ajili ya timu yetu.